Ni kitu ambacho nishawahi kufanya. Nishawahi kujikweza, nishawahi kuringa, nishawahi kuwa na masifa, nishafanya ujinga wote, lakini nikaona huko napotea na nilipotea kweli. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimejifunza kupitia mimi mwenyewe nikaacha. Umenielewa? Nilikuwa ni mtu ambaye hamna superstar alikuwa anaringa bongo kuliko mimi. Mimi sikuwa sipokei simu, sisalimii watu. Yaani najisikia kweli. Kwa sababu mimi nilitoka kwenye maisha ambayo ya kudharauliwa sana. Kwa hiyo nilipopata umaarufu nikataka kulipiza kisasi. Na hii ndio inawakosti watu wengi. Wanakuwa wanalipiza nakwambia ukweli, wanalipiza visasi. Kwa hiyo kisasi unamlipia mtu ambaye mwingine anakupenda kweli, wewe unalipiza kisasi. Kwa hiyo cost, nikapoteza mashabiki wa kweli, nikapoteza watu waaminifu, nikapoteza wa michongo ya kazi, kuonekana mjeuri nini. Nikarudi tena maskani na maisha ya chini. Kwa hiyo nikajifunza Mungu akinipa nafasi nyingine nitakuwa mnyenyekevu na mkarimu. Moment gani ilikufanya wewe mwenyewe ukakaa ukafikiria ukasema ngoja nibadilike sasa? Hii style ambayo naishi, maisha naoishi ni mabaya. Natakiwa kuwa humble, natakiwa kuwa smart, natakiwa kupenda watu na nini. Yaani ni situation gani ilikokumba ukaona let me check? Ilinikumba kwamba sasa nikawa simu za show aziti. Watu washanaona huyu ana mpango, unajua watu wana hizo huyu jeuri, huyu si nini. Baadaye sasa nikarudi tena Kinondoni kuishi ghetto na watu 9. Ghetto moja hapa Kinondoni, kutoka superstar ambaye nilikuwa na ringa ni superstar Baisa Mnyamwezi na mangoma, afu nimerudi ghetto kuishi Kinondoni na watu 9. Tunagombania ugali, yani ugali ukiwekwa, yani ukipiga tonge la kwanza hapo ndio umewafuata Wanyamwezi. Mimi nakaa kwa wana, mimi mwenyewe ghetto sio langu, picha linaanza. Nakaa kwa wana, afu unajua mambo ya maisha kiwana bwana, maisha kibaharia. Siwezi kuongea mengi hapa. Kwa hiyo nikasema Mungu akinipa nafasi nyingine ya kurudi kwenye kazi zangu za kimuziki, mimi mashabiki nitawabeba. Yaani unanishangilia afu nakukamata na kubeba. Yaani shabiki mtu, yaani wanaposema mteja mfalme wanamaanisha.